Kwanza nijitambulishe, mimi naitwa Selemani Mnyilamba. Na siku nyingi na hii kazi zaidi ya miaka mitatu yani. Changamoto ambazo tunakutana hapa mjini ni nyingi sana. Zaidi kwenye namna ya kipifti. Asa hawa mabodaboda wanatuonea sana. Unakuta wewe unakuja, kisa wewe una baiskeli, yeye yani anakuja tu kwa sababu ana chombo cha mafuta. Anakuja yani kupita kama vile hamna mtu. Ile ni changamoto kali sana hiyo. Njoo barabarani wao tembea na miguu. Na wale ni vile vile. Yeye anadharau kwa sababu hii ni baiskeli. Anakatiza tu. Kwa hiyo wewe ushauri wako ni upi kwa serikali juu ya changamoto hizi unazo kutana nazo kama madereva wa baiskeli? Mimi ninachoomba serikali izidi kuwahimiza watu. Kutoa yani kama vile elimu fulani. Kuna watu wanatembea tu barabarani. Hawajielewi. Kuhusiana na hilo nakataa. Kwa sababu gani? Dereva wa bodaboda yeye kama yeye huwa anapoingia barabarani huwa hana tahadhari. Okay. Ila sisi madereva bajaji huwa mara nyingi sana tuna tahadhari. Okay. Hata kama yeye anajiamini tatizo anakuwa anasema niko barabara kubwa. Kumbe hapana. Hata kama ukiwa barabara kubwa, huyo akishaimiliki barabara, inatakiwa ufanyaje? Wewe umwache tu afanyaje? Apite tu kwa sababu ameshaimiliki barabara. Sasa wenyewe hawana hilo swala. Kwa hiyo kikubwa unachokiona wewe ni hao jamaa hawajui sheria. Yaani wenyewe ndio hawajui sheria. Okay. Nashukuru sana. Unaitwa nani majina? Naitwa Rashid Juma.